atakuwa anakumbuka tulikuwa na evangelism hapa na chini alijenga kitu fulani pandani, amerudia rudia mpaka kishike, alafu hata toka kwa roho kwa njia. Amen, haleluya. Tunatarajia kuanzia na Matendo chapter 16 verse 16 to 18. Matendo chapter 16 verse 16, chapter 16 verse 16 to 18. Matendo chapter 16 verse 16 to 18 kinasema, because Paulo walikuwa wanahubiri na Yohana. Paulo walikuwa anaenda anashika Yohana mkono, wanaenda kuhubiri, walikuwa wanapenda kutembea na Yohana, lakini ilifika mahali ikaonekana kwamba waende kutembelea wale watu ambao walikuwa wanazunguka kwao. Semena lele, ni vile mnaondoka hapa Monday mnaenda kutembelea wasiri vile wanakaa kule nje. So Paulo akasema, ndio mmoja wao akasema, no, tuchukue mtu wa pili, chukue Yohana kwa Michael Yohana, tuchukue mmoja tuende naye, tuwe watatu. Mimi naona tulikuwa wawili, wacha tuchukue mwingine, tuwe watatu. Paulo akajua huyu amechoka, akajua huyu also anataka watatu, amechoka. So na mimi sitaki mtu ambao tutafika mahali achoke, nataka mtu ambao ako na nguvu. So akamwambia, wewe chukua Yohana na Yohana na Marko, nyinyi mfanye nini, mwende sehemu nyingine mhubiri, na mimi nichukue Sila na tuende na yeye, mtu wa imani. Semena, haleluya. So Paulo akachukua Sila, wakaanza kutembea. So walipofika katikati ya barabara, wakakuta mama ambao amewekewa mapepo ya kutabiri. Mama ambao wako katikati ya barabara akiona kiabuga, anasema kiabuga ni mtu wa Mungu anakuja, lakini hawezi kuonya. Akiona huyu anakuja mtu wa Mungu, na hakika hawezi, anakutabiri lakini hana uwezo wa kupona. So ndio Paulo alipokuja amejazwa Roho na Sila, na akaangalia akaona, huyu si anafanya mchezo, huyu ni pepo anatabiri. Hata nao ndio na watu na mapepo wanatabiri. Anasema nguvu zake zikiisha anaenda kununua zingine. Semeni haleluya. Ananunua zingine tu. Anasema mimi nguvu zimeisha. Tulikuwa na mmoja Nairobi alianza Efeso Israeli. Na alipohubiria watu hawakujua ni nini. Na akaambia watu, nguvu zangu zimeisha, mnipatie pesa niende kununua zingine. Hawakujua hapo mbele ya watu, Mungu ndiye alikuwa anataka ajue. Wakina Robert Fella, Robert Fella mnajua. Alikuwa watu ambao walianza Israeli ya Efeso. So aliposema roho nguvu zimeisha, sasa ikawa ni kwamba kumbe zimeisha. Huwa atumikai mambo ya roho wa Bwana. So tuko na roho mingi. Semena, haleluya. So Bwana akamwambia, kumbe wewe ni mtu ambao unanunua nguvu zako. So Paulo alipofika pale akakemea. Alikemea pepo ambaye ilikuwa ndani ya mkuu ya mama. Pepo akatoka. So alipotoka, mama akabaki mtu wa kawaida. So nadhania salamu imefika. Huwa naongea sana. Semena, haleluya. Sasa pepo ikatoka. Ilipotoka ma akabaki bure. Na wale watu waliweka hapo kama watu ambao wanakuanga ni Nairobi kwa street, eh? Najua tuko na watu Nairobi street hata Kisumu. Wanabeba mtu ambao amigo wamewaka kuweka yuko rangi na rangi, na nadhania amekatakatwa, kumbe hapo na. So ni mtu mzuri tu, bacha anataka kutafuta pesa. So walipoona huyu mtu pesa zetu zimepotea, basi wakashika Paulo na Sila wakaweka ndani ya gereza. Wakasema hao watu wanaharibu nchi yetu. So kwa hivyo wapigwe viboko ndiposa wajue kwamba wanaharibu nchi yetu. Kumbe wako haribu. Ndani ya gereza Paulo na Sila wanafanya nini? Wanaomba. Walipoomba nchi ikatetemeka. Ilipotetemeka milango zote zikafunguka na wafungwa hawakutoroka. So jamaa askari jela akasema, la, ninaona kwamba askari jela kaogopa. Akasema saa hii nchi naona kwamba nitafungwa. Jela imefunguka milango zote mpaka ile ya ndani imefunguka. Akachukua kisu akaweka hapa ajinyonye. Na posa Paulo akamuita, Paulo, njoo. Paulo akamuita, usijizuru, sisi wote tuko hapa. So roho wa Bwana akanena. Na baadaye jamaa akaangalia na akaambia Paulo. Sasa Paulo akamwambia, hesabu wafungwa. Hesabu wote. Akahesabu akapata wako wote. Milango ziko wazi. Wafungwa hawajatoka lakini wako ndani. Kisha akamwambia, sasa hii ni maajabu. Nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini niokoke? Akamwambia, amini Yesu Kristo. Yeah, amini Yesu Kristo. That's why ile huko ndugu ni nzuri. Amini Yesu Kristo na utapata kuokoka. So alipoamini Yesu Kristo anasema, basi nataka niwabebe usiku wa manane. Akawapeleka kwake. Amefunga jela milango zote. Akaambia Paulo, nimefunga sawa.